Vamos a ver las cosas. Uzuri ya CCTV ina operate mtu ikuwa na movement ndio ni ya notice. Kuna sensor. Iko na sensor. Wakati mtu atembea inazima. So maana hii yake footage mingi ina ngoja uzuri ya sensor. Ndio. Kutoka bio. Ndio kuna maana kitu kaya. Mwana, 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 kama ndio kuja kuita namba zangu. Yeye ndio alikuja basi kuuliza kwa sababu ya mmoja mwingine aliendaje. Hako ndani pale. Yuko ndani. Kama ni kama alikuwa mesa. Mesa hiyo mesa iko tu hapo atashuka. Ilikuwa siti. Sasa hapo siti wewe. Lakini ni mchezo mwingine ni kwa. Eh? Wiki alikuwa. Petro. Petro. I don't know. I'm not talking about it. You need to be in the interview.
wewe kulikuwa na hapo muone kuna mtu anatoa kweli. Naona amefungulia na amefungulia nani anaingia. Mtu anazoroka. Hiyo hiyo mtu hata na pia. Acha niambie. Ndio. Mbona wewe? Oye. Mbona ubeshte yake? Hakwanga hapo kwa hiyo project. Wewe ndio unaozanga magari na kama mimi na magari ni ya leta. Ila leta ila leta leta ndio na. Ile leta leta. Eh. Au ni yoga kaja bwana kimpia. Wewe zani magari hapa ndani. Unaona jamaa amefungua lift akarudi ndani ni mara 4. Mara 4. Mm. Kwa mbika? Kwa mbika nafungua lifta kirozi. Yada mine shindo. Ona? Nona? Ona? Nona? Hani ikuwe reje kutroga mwini? Kuna kitu ameweka kwa mfuko. Kuna kitu ya? Na kuna kitu ameachapa kwa mlango. Ye. Sijini ya. Nina kitu kwa mlango. Ni gari hiyo boss. Ana sasa kitu amekuja. Huyo kaleta usiku yeye. Ana sasa kitu amekuja, maito ndio chini. Kwani ndio kutana. Sasa Runi na yule mmoja. Runi alikivia. Oh, Runi ndiye alitoka mbio niliona. Sio na hicho. Ni mgani huyo ndiye? Runi ni kijana mdogo huyo. Huyo mzee mangu ni kijana mzuri ana maneno hiyo. Ni mume yana kwanga mwenye unafuatana kila saa. Huyo ni nani? Huyo hata sijui ni nani. Huyo hata tunje. Ni sasa bali. Analia. Lakini ule alishateremka. Ule alishateremka. Sio tu ule ameteremka ndenda na huyo mwingine sio chamba. Kwanza amefungulia ngo wale. Eh, fungulia wale. Na kuna watu wametumia lift nini stairs wewe? Hakuna stairs. Hiyo yenye stairs. Hii za iko kwa club. Lakini kuna mtu amedisappear na hapa hata mwenye wani. Wewe unaona kitu nyuma. Muona amejitengeneza tu. Eh. Bisi na si alitoka akaenda kuficha wiki bwana. Mhm. Ni huyo sasa. Hii kama kama hizi sio iko wapi? Ndio pale kitu uchii kwa sana. Ajika kuna kamera. Wao wametoka sasa. Ndio angeshoot. Wametoka na wiki. Huyu ni wiki sasa. Ni wiki. Wiki ana kompana. Kwa chapa zangu wiki ana kompana. Atakuwa bobe nyama aika vizuri. Kwa chapa zangu mtu. Yeye macho zangu mtu hata kidogo. Hapa kwa hivi. Inside the house, not okay. People were outside the house because they had condoned it over as a crime scene. What are you doing? Jamaa anafanya moto. Huyo hata alifai kuacha hata kidogo. Amepanguza damu hapo chini. Na yeye ndo alikuja naye.
Sio msichana hii siku haitawahi kutoka maisha yake yote. Kama kwa broadie tabu. Ni ile za sababu. Sasa. Chan. Sasa ona, haya George, you know, I'm at a scene, a scene of crime, I'm doing a story. So let me call you back, kindly. The man can help you, isn't it? Mm. The talker, I'll end up hiding for. Hapa ni hapa ama basement? Hapa, kila wani penye huko hapa. Hapa ni main entrance ya kuingia. Acha tuone. Juu. Jamaa alitoka. Wanani anaenda kureport. Na alikimbia wapi huyo? Alikuja kwa geti. Hii ni bado saa mbili. Ama si saa mbili saa tano. Saa tano na nusu. Hii tunaanza kuona vile jamaa anatoka. He's the one who killed this boy. The guy panics, the spot. Yeah.
Alafu wakati wanawabeba wakimuingiza kwa lift anapanguza damu. Unaona huyu jamaa William, unaona gani mtu anafanya? Unaona? Hataki kwenda kuchukua huyo. Hataki kwenda kuchukua kesi. Huyo ni no, lakini sasa hivi anataka kufunga madaraka sasa hivi na anaamenya. Hiyo ni panic, hapa ni panic mode wote wako. Sinada amemwambia ameweka kitu kwa nini? Eh, amemwambia jamaa ameweka kitu kwa. Eh, huyo amemwambia. Ameambia huyu kuna jamaa ameweka kitu kwa. Ameweka. Amemwambia. Naambia amenye. Amenye ndio atalima mbele. Ni nusu. Unajua sasa hata uwezi fikiria kama hiyo kifanyika karibu na wewe. Kwani alikuwa ametumwa wazanzi? Yeah. Yeah, assignment. Yeah, ni assignment. I don't think you see, a difference the mutu. Aliclaim hata pale kwa ofisi alisema bunduki sio yake ni ya bure. Kama jamaa alikosa na kidogo yake. Hey mama. Hey mama wa Garanga. Atara ya kuingia kwa CCTV ni ambayo mmoja saa ile. Eh, ningo akaripa dai. Unaona jamaa kama mpata mwingine kama Rudi wa kusaidiana. Wameshika huyo jamaa. Unaona ni kwanza kwa sababu Rudi. Unaona kwa sababu Rudi. Eh? Lakini na kwa Rudi hapa dunia. Sasa wewe acha ni acha. Haya, kuna wajibu. Na juu jela ni nje. Kata mtu kama ulikuwa wapi? Mashini jela kitumbara. Amekufa hapo. Alikuwa anamkimbiza wasioone kama anaweza kumsaidia. Kwa jamaa lakini alikuwa ashakufa. Sasa mbili kwa kifua na moja imepitia kwa roho. Kwa mara? Si ndio? Tumizubwa mwira kwa moja hivyo. Alimwambia tu hao waende tu. Na nataka ku drive. Kona. Nitakwambia tu mimi sina shida. Alimwacha ndiye alikuja Kilimani na pikipiki. Unaona hapo comfortable. Tuwe msichana pia. Done. Hmm?
Naora?